kukaa kwa chumi na unawekwa kando ya nyumba na hapo unafungwa na nini? Fisi kushai kurarue. Hapana, si sasa kabla mambo fisi ikiisha. Kabla moja ikuje sasa ulikuwa unapakwa chumvi. Unafungwa unawekwa na hapo sasa ndio sio mazishi. Ama watengeneza nyumba ya makaa. Bado unacho makaa ni fridge moja kali sana. Unaona makaa utengeneza tu ka nyumba hivi nayo. Makaa ya kawaida. Na nyumba tu ya makaa yote kwa sababu ni makaa. Ita badi na kuanga hapo my friend. Toto. Hello, meet up. Nia. Ficha. Kuna nyingine? Kwa sababu lolo ya. Fungua tuweke mara moja hizi. Ni ya muda. Sasa. Imepakwa hiyo. Mambo za magenge. Hiyo tosha. Tabaje ni mingi sana. Aita auza. Aita lipika. Haiko sawa. Ni kama injakauka. Nimekuja pewa. Haya. Nama hivi na ushike kiuno. Nadi.